Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kuwa pamoja na nyinyi katika hali ya majonzi mlionayo. Siku mbili tatu nimepata taarifa ya kifo cha ndugu yangu mwenzetu, tukiwa tunarika moja ya umri, tumesoma pamoja shule moja na mambo yetu tumeyafanya kwa pamoja. Haitoshi, baba zetu walifanya mambo kwa pamoja wakati wazee wetu ni wavuvi wa samaki. Nazungumzia kifo cha Paps Siriwayo. Kipindi kikubwa sana tumeachana, lakini umbali wa masafa na siku kuwa nyingi hatupo pamoja, teknolojia imetuwekea wepesi, taarifa tunazipata kila leo, kila kukicha. Mdogo yangu Kaneto, ambaye ni binamu yangu, alinitumia ujumbe kuhusiana na ugonjwa wa Paps. Halafu baada ya muda, siku ya pili yake alinitumia ujumbe kuhusiana na kifo cha Paps. Hivyo, kwa ujumbe huu, tunakupatieni pole nyote mwenye kuhusika na mauti haya ya mwenzetu. Mwenyezi Mungu akupatieni subra ili mpate nguvu ya kujenga taifa. Isije ikawa kifo cha Paps ndiyo sababu ya watu tena kujiachia. Ni sahihi tulikuwa tuamhitaji sana, ni sahihi bado tulikuwa tuahitaji nguvu zake. Kama inavyoeleweka, alikuwa ni mwajiriwa anaikushanya mapato. Kwa ujumbe huu nimetaka kuwasiliana na nyinyi jamaa na marafiki wa Paps kwamba na mimi bado nipo hai. Hivyo wanaotutangulia mbele ya haki wakafariki, hawa wanakuwa wamemaliza kila kitu. Tunabaki sisi tulio hai. Dini yetu yatuamrisha kwamba walio hai wakiwa ni jamaa zake wa yule aliyefariki, kila watapofanya matendo mema, basi yule aliyefariki anakuwa anapata wepesi huko aliko. Haya ndio mafunzo ya dini yetu. Naomba kutoa rambirambi kwa mzee Mitovu, awe na subra kwa yote haya yaliyotokeza. Maana Paps yeye ndiye mwanawe wa kwanza ambaye ni kijana mkubwa. Kwa ujumbe huu nimeamua kuwa na nyinyi kwa leo. Naomba pia kukuacheni. Video hii inaweza ikawafikia watu wote wenye kunifahamu, wapate kuelewa kwamba tupo pamoja kwa kila linalojiri huko. Shukran sana.